Ningependa sana ni nifafanue zaidi. GMO kuhusu GMO haswa ni nini? Mm-hmm. Nancy, unapokula ugali na samaki, unakula samaki kwa sababu unatafuta protein, sio? Na ugali unatafuta nini? Carbohydrates. Sasa wakati unakula ugali na samaki, pale ndani kwa samaki kuna cells, na hizo cells zina DNA. Na ugali pia kuna cells, na hizo cells zina DNA. Sasa unapozikula kwa mdomo, hapo ndani kwa mdomo ni ni DNA kutoka kwa samaki na DNA kutoka kwa mahindi, kuseme kwa mfano. No. Zote ziko hapo ndani. Sija kuona ama siuone watu wakienda pale wakitoa DNA ya samaki, watoe DNA ya mahindi, ndio sasa wasikule DNA. Meaning tunapokula kula aseme samaki, tuseme ugali ama mboga, zote tunakula na DNA. Na tunavikula vyakula hivi kwa sababu tunatafuta nutrients. Sasa sisi kama wanasayansi wa bioteknolojia, kile ambacho tunakijua ni kwamba katika hiyo cell ya samaki kuna pale ndani vitu tunaviita nucleotide, ambazo zinachangia, zinatoa hiyo protein. Mahindi hayawezi toa protein, na zote bado zina uhai. Sasa ukitaka kupata protein kabisa kabisa, na iwe kwa mahindi juu unaitaka, kawaida unge cross, vile daktari amesema, unge cross samaki na mahindi, ndio kutolea samaki na mahindi. Haiwezekani kwa kawaida. Lakini tumegundua ya kwamba hiyo, you know, mahindi kwa mfano, tuna sequence, tunajua ni sehemu gani ya hii mahindi yenye inachangia kutengeneza carbohydrates. Ni sehemu gani, DNA gani kwa hii samaki yenye inachangia kutengeneza proteins. Sasa tukitaka protein peke yake, manake hatuwezi cross mahindi na protein tupate mahindi protein, you know, mahindi samaki. Tunachukua hiyo sehemu tu yenye inachangia kutengeneza protein, ndio tuna move kwa DNA ya mahindi, ili mahindi nayo itupatie proteins. Sasa hivyo imekuwa sasa toxic wapi? Na kawaida tunakula hiyo DNA, na tunakula DNA zote. Sasa hapo ndio labda watu hawaelewi ya kwamba kwa nini tunafanya mambo haya ambayo tunayafanya. Tukisema kwa kidheri kwa mfano, tuseme yote ni mimea, unatoa DNA ya protein zenye ziko kwa beans, unaweka kwa mahindi ili mahindi nayo iwe na protein. Imagine wakati huo, hiyo mahindi ukichukua DNA ya beans na uweke kwa mahindi, hiyo wakati huo inaitwa GMO, hiyo mahindi itaitwa GMO. Lakini sasa ghafla binvu, sasa hiyo GMO, hiyo mahindi ni mbaya. Na kawaida tunakula hiyo DNA kwa beans, na tunaikula pale kwa mahindi. Ndio maana tunajaribu kuwaelezea watu waelewe ya kwamba DNA sio toxic, haijawahi kuwa toxic, kwa sababu vyakula vyote ambavyo vina uhai, ambavyo tunakula, tuseme all the foods that are alive that have cells, zina DNA pale ndani.